Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ambao tushangi imani, amani ya Mungu ipo pamoja nanyi. Kwa mara nyingine tena, ni mimi Pili Juma, ukipenda niite Pili Mbongo. Tunapatana katika mitandao yote, ikiwa Facebook, Twitter, Instagram. Bonyeza tu Imara TV, utapata mambo mapya kila siku. Mada yangu ya leo ni kama tu na saa, kama na washauri watu, naambiwa hivi: mtakacha nduguwe hufa maskini. Bimaana, fanya kazi, pambana. Usitegemee kwa sababu ndugu yangu mimi ni mfanya kazi, ndugu yangu mimi ana pesa, ndugu yangu mimi iko Ulaya, kwa hiyo nikimpigia simu tu muda wote, ikimaliza shida zangu lazima atanisaidia, na yeye anachoka. Sio kama huko aliko anachuma kwenye mti. Kumbe na wewe fanya kazi kwa bidii, usimame, haijalishi ni kazi gani. Ikiwa inakuingizia kipato chochote tu ambacho unaweza kukidhi mahitaji yako, japokuwa sio yote. Maana binadamu hauzu kamaliza matatizo yako hata ukiwa na pesa kiasi gani. Shida zinaenda zinazidiana. Lakini kile kidogo ambacho unakuwa umejaliwa unaweza ukajisaidia. Nakuta mtu ameanza kidogo kama anauza karanga labda, au biashara yake ni ndogo sana. Lakini mwisho wa siku kutokana na umakini wa biashara ambayo iko nao, anaenda anazidi, anazidi, mwisho wa siku naitwa mchawi. Kumbe ni ule umakini wa biashara ambao unakuwa uko nao. Kazi ni kazi tu, ili mradi tu mkono uende kinywani. Na ndo maana kuna msemo unakwambia, ni rahisi sana rafiki kuwa adui, ila si rahisi adui kuwa rafiki. Kwa sababu gani? Rafiki kuwa adui kwa sababu anakuwa anakufahamu wewe fika mwanzo mwisho. Mafanikio yako yote gisi umeyapata, anakuwa anakufahamu kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Sasa kinapokuja kuwa adui, anapokuja kuwa adui yako, ni pale kwenye wewe umejaliwa kupata, umebarikiwa. Ina maana wewe siku yako imefika ya kupata, alafu yeye bado hajapata. Lazima ataumia. Alafu nasema kama na si rahisi adui kuwa rafiki kwa sababu ule adui yeye yuko mbali, adui hakufahamu, adui hajui chimbuko lako, atakuwaje rafiki yako? Hii ni Imara TV, bonyeza like kwa kujiunga ili unapata vipindi vipya kila siku. Ufurahie maisha. Asanteni sana.